Aku apa Maxi? Mia di sini. Tumdafte ama. Tumdafte sasa wapi? Ah, nasi tuliambia wakujange tucheze, hawasikiangi masa. Twende basi. Maxi, Maxi, sivi kwa mbio usirudi kucheza na watoto wewe. Unaenda wapi? Na nimeenda kucheza mama. Usiende, nilikuwa kwenda kula kucheza na watoto. Rudi hapa. Unasikia Maxi? Maxi rudi hapa. Sikuite tena wewe. Kuja. Mko hapo kwa kiwanja? Deni. Kiwanja ni bamba. Akini hukumii. Eh, unajua tulikuwa tunataka kuja kukujia wewe mtasa. Sasa uba yenu mnakana tulisema tukutane mapema. Ya nyumba. Mimi nilimaliza kazi yangu saa 2. Tukakuja hapa na hawa wengine. Kwanza mimi nilitoka wa kwanza, nikashindwa. Kwani kuniaga kuja Sasa tukaendea maksima tiaga. Lakini wamekaa. Naye mama yake amemtetesha. Leo atachapwa. Leo akienda home lazima achapwe. Na kwa hapa mimi niliacha nikae nimeambia mamangu nimemuomba ruhusa. Sijui kwa nini mama Maxi hataki Maxi atoke acheze. Alikuwa amemkelelesha hadi karibu. Amemkimbisha mpaka hapa. Wewe akaruka na huku. Ndonge kuwa hapo bwana. Na kwa hapa Sonia. Labda ako. Na leo yuko wapi leo? Labda ako kwao. Tumwangojeni hapa. Tumwangojeni. Alisema atakuja. Sasa cheza game gani? Maana watu waendi shule, hamfanyi kazi, baba zetu hadi hawaendi kazi. Ndio maana watu wanakuja mapema kwa nyumba. Unapata watu wameingia saa 1 kwa nyumba. Sonia, ulinijulia kabila yote. Hizi zote nilijulia kwa TV. Na sasa kama una TV, unasikiliza radio, unasoma magazeti, ndio unajua hii mambo yote. Sonia, si wewe ni mjanja? Lazima ukuwe na TV. Ama usikilize radio, ama usome gazeti. Sawa. Ni nini hiyo umevaa? Hii inaitwa mask. Na mask ni ya kujikinga ukikohoa ama ukisneeze. Na ni pesa ngapi? Hii mask ni lazima mtu agaramie ama akuwe nayo. Na hii mask ni 50 bob tu. 50 bob na ukiongezea 10 bob ni unga. Hii inakukinga na vitu nyingi sana. Uiwaambie babako akununulie. Sawa? Nikuulize Sonia, juu coronavirus itaisha siku gani? Hata mimi nimemiss shule. Mimi ni daktari nijue.
Yani sijui mpaka further notice. Na unajua hizi corona, ukitaka kujua mtu uko na corona kuna dalili. Moja, mtu ataumwa na kichwa. Kwani hiyo ni corona? Ameacha kukohoa. Amewacha. Rudini hapa haraka. Nani huyo anakohoa? Mama, ni mgonjwa. Iko hapo chini. Alisalimia watoto na akafunga gate. Amuka mama yangu peleko hospitali.